Naitwa Councillor Patrick Siro, former deputy mayor Kisii. Kwa mambo ya mjadala wa kumwondoa makamu wa rais, sisi hatuna la kusema, ila tu wale wachumbe tulichagua tunaamini wanafanya kazi nzuri. Lakini siwe mambo ya kudhaniana, mambo ya fitina, na tuataka Kenya tusidi kukaa pamoja. Na ukiangalia hivi karibuni, tumekuwa tumechanganyika. Ukikaa hivi, unasikia kutoka hivi na hivi, na viongozi wetu lazima wajue ya kwamba muda wao unayoyoma. Wabunge wameamua wengi wa mtoe ofisini kwa sababu ambazo zimewekwa katika ule mswada ambao walikuwa wanataka kuweka bunge. Kwangu mimi kama mwakilishi bunge kutoka kaunti ya Kisii, ningesema ya kwamba Gachagua mwenyewe ni kama alienda kwa haraka sana. Kwa sababu unajua ukiwa kiongozi, wewe uwezi kuwa kiongozi wa sehemu. Kama mimi mwakilishi wa wodi ya Tabaka, siwezi kuchiweka mimi na pigamini ya kasehemu kadogo. Lazima niunganishe watu wote. Walivyoanza na ujanja, imeisha ujanja. Sasa ni mafuno. Na kile ambacho anachopata ni haki yake. Mimi zina jingine isipokuwa ni kusema kwamba apate kilicho haki na haki yake kwa vile ambavyo tunavyoona, tunaona giza sisi wa Kenya. Waliotuahidi hatujaona. Na tunaendelea kusubiri, lakini tunapata kwamba hakuna jingine. Juzi alisema watu wataenda German kwa ajili ya nini? Ya kupata ajira. Hilo hatujaliona. Kwa hivyo ni ujanja ujanja kwa ujanja mwingine. Sisi hatuna jingine. Asiondolewe tena. Kama wakitaka kuondoa huyu naibu ya rais, watoke wote.